Ujambo na karibu mtazamaji wa Lumen TV. Karibu katika habari za michezo na burudani na kuarika dimbani. Ndimi Valiko Kanyamhala katika dimba hili la michezo na burudani. Na katika tetesi mbalimbali barani ya Ulaya zilizojitokeza leo, tukianzia kule Bavaria huko Ujerumani. Klabu ya Bayern Munich wamewasiliana na Zinedine Zidane ambaye bado hajarejea kwenye uongozo tangu aondoke Real Madrid miaka mitatu iliyopita, ili kupima nia yake ya kurithi mikoba ya Thomas Tuchel mwishoni mwa msimu huu. Na tukiachana hayo na kocha wa zamani wa Bayern Munich, Monaco na Wolfsburg, Niko Kovac ameibuka kama kocha anayetarajiwa kumrithi Jurgen Klopp katika klabu ya Liverpool. Wakati tukielekea kule Newcastle United wamevamia kiungo mshambuliaji wa Nottingham Forest Mwingereza Morgan Gibbs White mwenye umri wa miaka 24 kuwa mmoja wa wachezaji wanaolenga msimu ujao. Wakati huo tukirekea Liverpool wanaweza kumsajili winga Mwingereza Marcus Edward mwenye umri wa miaka 25 kutoka Sport Lisbon kwa pound milioni 30 msimu huu. Na tukiachana hapo, tukirekea kule Manchester United na Paris Saint-Germain, mshambuliaji Marcus Rashford anatazamiwa kusalia Manchester United, huku Paris Saint-Germain wakiwa wazi kuwa hawana nia ya kumsajili mshambuliaji huyo wa England mwenye umri wa miaka 26. Lakini tukirekea kule Chelsea, klabu ya Chelsea wanatayarisha ofa ya kumnunua kiungo kati wa Uholanzi Twan Koppenham mwenye umri wa miaka 26 baada ya kutuma Moscow kumwangalia wakati wa ushindi wa Atalanta wa ligi ya Europa dhidi ya Liverpool. Na tukielekea kule Spurs, Tottenham Hotspurs wanafuatilia kiungo wakati wa Leicester City Mwingereza Kieran Dewsbury anaweza kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kati ya euro milioni 30 na euro milioni 40 msimu huu. Tukielekea kule Tottenham Hotspurs pia wana nia ya kumsajili beki wa Italia Riccardo Carfiori mwenye umri wa miaka 21 kutoka Bologna msimu wa joto mwaka huu. Lakini kule winga wa Hispania Brian Gill anaweza kutaka kuondoka Tottenham Hotspur msimu ujao, na Spurs itakuwa tayari kumruhusu mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 kuondoka kwa uhamisho wa kudumu. Tukielekea kule Everton wanataka kumsajili kiungo wa kati wa Belgiji Leda Dendonka mwenye umri wa miaka 28 ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo na Napoli kutoka Aston Villa msimu huu. Na kule Barcelona Uhispania, Barcelona wana imani ya beki wa kati wa Uhispania Pau Cubaris mwenye umri wa miaka 17 atasaini mkataba mpya licha ya kutakiwa na baadhi ya klabu kubwa barani Ulaya. Na tukimaliziana na Barcelona hao, Barca pia wanafanya kazi ya kuongeza mkataba wa Lamine Yamal hata iwapo Paris Saint-Germain itafuatilia nia yao kwa kutoa ofa kubwa kwa winga huyo wa Uhispania mwenye umri wa miaka 16. Na mtazamaji wa Lumen TV, hizo ndizo zilikuwa tetesi za barani Ulaya siku hii ya leo, siku ya Jumatatu. Na kusiendelea kutazama Lumen TV, lakini unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii kama YouTube Lumen Online TV. Jina langu Valiko Kanyamhala, ndiyo nilikuwa na kusimulia simulizi hii ya tetesi mbalimbali za barani Ulaya.